za upili za Mbololo wamenufaika kwa mafunzo ya ziada. Mpango huu unalenga kuimarisha kiwango cha elimu na kupunguza matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mbololo. Wanafunzi zaidi ya 100 kutoka wadi ya Mbololo wameendelea kupokea mafunzo ya ziada bila malipo wakati wa likizo ili kuimarisha viwango vya elimu. Kwa mfano, nimekuja ngakutana na wenzangu waliweza kukava syllabus zingine na kukava masomo mengine ambayo mimi mwenyewe na shule yetu tulikuwa tujamaliza. Wamenisaidia kweli, kwa sababu katika hiyo program yenyewe wao wameweza kutueleza kama group discussion hivi. Hiyo imeweza kufanikisha mambo mengi, kwa hivyo nimepata contents mpya yenye bado sijafundishwa na walimu. Karo ya shule. Wanafunzi wengi urudi manyumbani. Ukiangalia wilaya ya Mbololo, familia nyingi ni za chini. Asa wanafunzi wengi urudi manyumbani kwa sababu ya karo. Na tusheni kivya kama sisi wanafunzi imetusaidia kwa sababu nyumbani hatuko idol. Matumizi ya madawa ya kulevya yamekuwa mengi, ambapo tukiwa nyumbani tumekuwa tukijistareisha na huwa tuko idol sana, ambapo hatungeweza kufikiria mambo na masomo, bali tulipokuja mahali hapa kuendelea na tuition yetu na masomo ya ziada tumeweza kuwa covered ili tusikae idol nyumbani. Wazazi na viongozi wamepongeza mpango huu wakipendekeza kuwepo kwa mpango wa lishe shuleni wakati shule zitakapofunguliwa. Wana wanafunzi wa shule zote ambazo ziko hapa Mbololo wale. Wanafunzi hao wanapokutana pamoja wana interact, wana share idea. They look at syllabus coverage per school, they interact, they share talents, they share knowledge, and at the end of it all we kill the idleness in our youths. Manake kuna msemo unasema kwamba an idle mind is devil's workshop. Lakini kwa kuwa huu muda wote wameuspend wakiwa hapa kwa masomo, naona watu wakirudi shuleni akili yao itakuwa haraka kushika masomo, watakuwa hawajawili waste muda wao, na pia imepunguza miadarati. Kweli kwa sasa vijana wengi sana wameingia kwa miadarati, lakini kwa kuwa hawa wamewekwa busy hapa na masomo hawajaingiza kwa miadarati sana. That's why nilijitolea kufanya hii kazi mwenyewe. Nafunza masomo ya hesabu, maths, biology, physics and chemistry because I'm all good in them. This is the fourth week so far. It has gone very well. We have gone topic by topic. We spend like 3 hours per day. That is from saa 4 mpaka saa 7. Na tunaweza kutackle at least 2 subjects. Ingewezekana food program ya shule ingekuwa inawekwa at least hiyo. Unajua mtoto akikosa meal moja hata nyumbani, akienda shuleni akipata hiyo meal moja itasaidia. Mpango huu unaofadhiliwa na mwakilishi wadi wa Mbololo Lawrence Mzuga unalenga kuimarisha viwango vya elimu. Hezron Kimari, KTN News, Mbololo.